nataka kuambia kitu mzuri. Tukutani pale pale tunakutanianga. Yes. Oh, sijali kila kitu. Sasa hivi nimeshajipanga. Mimi najiamini na jamii, sijali kile utarudi. Utafurahia. Unaona dad? Oh, sijali jana kuna pesa nilipata pale. Oh, sijali kila kitu. Kitakuwa sawa. So, kwani mazi amekufukuza ama shida nini? Mazi amenifukuza mimi. Hapana, aje atakufukuza. Aje atakufukuza. Ndio ndio wake. Wewe ni mtoto wake, aje atakufukuza. Sasa niende wapi na nini? Oh, sijaraka hivi nataka paka mpango, nataka kuhama. Kwende pale. Pale smart tu, hakuna kubwa tatizo. Hakuna kitu. Na mimi na wewe tunaenda tunaingia kwa hiyo nyumba kwa sababu ya gani? Oh, sija. Oh, sija. Na kwa nini wewe niamini? Just trust me. Sio niamini. Usikae na shida yote. Na kwa mimi but nataka leo. Sasa unajua hapo ndo shida itakaa. Mimi nimekwambia usikae na shida yoyote, usikae na shida yoyote. Wasiwasi weka kando. Na usicheke kiasi. Usicheke at least. Sasa ukikasirika nimekwambia kile. Uko chini. Ni kama ni hao. Hebu ngoja kidogo. Ngoja. Wewe Kevo, nini mbaya na wewe? Yaani nimekutafuta ujeingia kazi uko hapa tu. Sasa no, yaani wewe umekuja ukaanza kuharibia tu mzigo wangu. Wewe kuja kuharibu hujanilipa. Sijakulipa nini? Ulifanya kazi 2 minutes nikakulipa. Leo hujareport kazi, pesa zangu ukachukua zote. Wewe umekuja hujaniuliza kwa nini sijakuja kazi umekuja. Lakini sasa tulia kwanza uone kwenye kinachofanya. Mbona hujakuja kazi? Jibu swali langu. Kumbe unakula pesa zangu na wasichana hapa. Nini mbaya na wewe? Kwanza hata unakaa na watoto wa shule hapa na hujakuja kazi. Pesa zangu uliiba. Hata viatu kwanza inabidi nikutoe. Maana sasa wewe unaenda wapi? Unaenda wapi? Kaa chini. Unaenda wapi? Na hii corona ndio mnafanya unafanya watoto wa watu wanakaa hivi. Huyu mtoto wa shule hii ni nini? Amebeba ni gunia. Pesa zangu labda muliweka hapa. Unaenda wapi? Pesa zangu ulipeleka wapi kijana? Yaani mkono wa serikali ni mrefu.